Mtazamaji wa Sam TV, muungano wa Kenya Kwanza unatarajiwa kuweza kutangaza mgombea mwenza, yani running mate wa kiongozi anayeongoza mrengo huo anayefahamika kama William Ruto hapo kesho siku ya Jumamosi. Kumbuka kwamba mrengo huu wamesema kwamba walikuwa wamejipanga, mpenzi mtazamaji, na watakuwa wanatangaza wakati wowote tu majina ama jina la yule ambaye atakuwa running mate. Mpenzi mtazamaji, nami ningependa tuweze kuchambua kati ya Kithure Kindiki, tukuje mwingine anayefahamika kama Ndindi Nyoro, mwingine anayefahamika kama Justin Muturi ambaye ni speaker kwa sasa hivi, mpenzi mtazamaji, Purity Wangui Ngirisi. Kumbuka kwamba Wangui alikuwa amekigura chama hicho cha UDA, lakini inasemekana kwenye habari ambazo zimeweza kutufikia ni kwamba anatarajiwa kujiunga hapo kesho siku ya Jumamosi. Kumbuka kwamba Wangui Ngirisi yeye mwenyewe amekuwa akiandika kwamba siku ya Jumamosi atatangaza earthquake. Kwa hivyo tunazidi kutegea. Mwingine mpenzi mtazamaji ni gavana wa Kirinyaga anayefahamika kama Anne Waiguru. Hao ndio yale majina mpenzi mtazamaji ambayo yanatazamiwa kesho kuweza kutajwa. Rigathi Gachagua. Mpenzi mtazamaji, kwa hayo majina sita ambayo nimeweza kukupea mpenzi mtazamaji, mmoja wao atachaguliwa hapo kesho siku ya Jumamosi saa 4 kamili, kwani wameweza kutangaza wao wenyewe kwamba hapo kesho watakuwa wanatangaza mgombea mwenza, yani running mate wa Ruto hapo kesho, kuweza kupiga hatua moja mbele, kuweza kungojea Agosti peke yake iweze kuingia. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, ikiwa kwamba una maoni, yani yule ambao unaona kwamba anafaa kwa watu sita ambao nimeweza kukutajia hapo, viongozi yao sita yenye nimeweza kukutajia, kumbuka kwamba mmoja wao atateuliwa hapo kesho ili aweze kuwa running mate. Je, wewe unaona atakuwa nani? Wewe unaona ni nani ambaye akona qualities za kuwa running mate? Zidi kusema nasi hapo chini kwa commenting section. Kumbuka kwamba hii ni Sam TV, tuko hapa hivi kwa ajili ya kuweza kufuatilia kila kitu tukuletee.